Boss Buddha, sahi mazee hii story elections ni moto kuruka. Kila mtu wa kurada, chonjo. Jubuda mazee kumekuwa na story ya dead voters. Na ndirao this. Tumenyima ni kina nani? Weni IEBC? Weni mwanasiasa? Gava? Opposition? Mpiga kura? Independent observer? Amata jirani. Hii ni ngori. Welele. Dead voters. Tukorada. Baya. Us. Us. Saa mbili asubuhi ndio ile gedha tulichomoka ofisi one time tukikimbiza uhondo moja nyeti kuruka. So kulingana na Gava, nationwide voters registration imeanza. But kuna mchafu fulani ametuvutia nango sakadai yako na chafu chafu fulani inaendelea na yeye ndio victim kuruka. Imebidi tuanguke hii maeneo tuweze kujua mahali story inaelekea. Hata kabla tukanyage mawe tatu, Gori lijileta ni katu na cheza three sticks. Ah, yes. Ah, very nice. Apari yako pan? Iko salama. Sasa wacha ni kulize swali. Ushai ungelejo na maiti? Ai, labda maiti imekataa kuenda kwao. Kuzikwa. Nakai ini kuongea yu ongea na vitendo. Sasa kama unasema pato, wacha ni kulize tena swali. Ushai yu na maiti kitembea? Ai, ndugu yangu maiti ingekuwa inatembea sisa ila ngata ingekuwa free. Kwa hivyo unasema haiwezekani? Haiwezekani. Wacha ni mimi kusema ukweli, mimi kama registered voter yani, mimi kama mpika kura, kusema ukweli mimi kama mpika kura, ni kuje kujiregister, alafu niambiwe that I'm a dead voter. Au watu wananiita waliovuma, wananiita absent without apology. Eti kwa sababu nimekufa moyo. Eti kwa sababu nimekosa matumaini. Matumaini? Nimekosa tumaini toka kukaranga Januari pana. Mimi nakwambia, yani vindu vako lekanga without knowledge, yani wameona wanimalize pana. Na mimi naeleza, I'm not a dead voter. Pole mzee. Kunduwa tunaongelesha absent with apology in present tense, ilibidi tumeingia na confirmation, ndio tujue kama ni maiti tunadeal nayo. Ama ni veve za jana, ndiyo bado zimeturunda. Ah, madam, nimekuja na huyu kwa sababu ameniambia amejaribu kukua registered na haiwezi. Si ndio? Sisi kama tumea uchaguzi, tumeamua no dead voter will be allowed to vote or be registered. And I'm telling you, I'm not a dead voter. Sawa? Uja maja, kufa sunamuona. Ndiyo hiyo? Ama misha tabiri vile atakufa. Sio mimi nimesema, ni system. System? Kidogo tu, madam, unajaribu kumaanisha uko na death certificate yake? Sindio hiko hapa kwa system? Leta nione, leta nione. Aa, ni nini wewe? Chiti yako ni nini kijana, sindio hiyo? Tunazijua kwani ya kitu wewe? Aya. Maya ye, wamenimaliza bana. Yani, ai. Yani eneza yezi naeza ficha kifo changu na nisijue. Ala, mimi nakwambia vitu viko lekangu without knowledge. Na mimi nakueleza I'm not a dead voter. Madam. Hii death certificate tumetoa wapi? Tumetoa help. Help! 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 Nini? Kijana, kama umekufa, itikia na utembeza. Nini? Mimi sitakufa. Nini? Unataka kuniambia hii death certificate nimeenda nikatoa huko. Nikakuja nayo nikaweka hapa kwa kazi. Ndio nisikuregister. Na unataka kuniambia wewe uninitoa kwa mchango ukanileta hapa ni register. Angalia huyu ndio uzani. Kijana, chenye umekunywa asubuhi kikuharibikia sijui ndio nini. Haya education loans pekee. Eke ye help ilitoa wapi death certificate ya Papa Ponventure. Hii ndio swali imekuwa ikitusumbua. Lakini tuliamua kuifuatilia kutoka kwa the source. Sheria House, sisi hao, paka kwa ofisi zao. Ndio tuweze kuchukua hii sheria mikononi mwetu. Nini unafanya hapa? Ebu ondoa hii kamera hapa, unanirekodi nini? Songa to... kijana tusisumbuane toka. Kwa? Mna vile uko na ofisi mzuri hivi na mna hii. Hei jibana. Hei jibana. Sinule, wewe si ule mbatu meacha kwa registrar of voters huko inje? Madam, umeacha nani ya ki register voters? Ya pana, siyo mimi. Sura ya serikali ni moja tu. Ni wasaidiaji. Sasa madam, sisi tungitaka kuongea na registrar of persons. Atueleze nani ya mpatia ruhusa ya kutiregister watu kutoka kwa dunia.
mbona sikuelewi kabisa? Hata mimi siwaelewi. Ulikuwa unamaanisha nini ukisema ati amateti voter? Exactly. Okay, in short kitu anajaribu kusema ni hii ni death certificate yake. Ndio hiyo. Huyu mwenye ako hapa atapumua. Tunashindana naye nani atapumua sana, amekufa apparently. So sijui hii document naweza tuambia imetoka wapi huko. Wacha niangalie. Ai. Hii kitu ni fake, hiyo si document yet. Eish bana, I knew it bana. Unajua vindo vikonekanga without knowledge. Enyo kusema kweli, kama ningekuwa nimekufa, si ningekwambia? Si ningekwambia? Na ndio maana mimi nilikuwa nikisema I'm not a dead voter. So madam, what can we do about this? Ana unaelewa, mpite kwa polisi, mripoti hii kesi. Lakini kabla muende kwa polisi, mnaweza ingia kwa ofisi iko hapa. Oh. Iko na official wa help atawasaidia. Anaweza wasaidia. Karibu. Jana hapa. Hapa ni kwenye tutasaidika vizuri kabisa. Unajua sasa tumezunguka kila mahali. Certificate yako ni. Eh. Ei bwana. Confirm. Confirm bwana. Lakini madam, sio wewe tumeacha hapo nje. Ai we, sio mimi. Unajua sura ya serikali? Ni bwana kabisa. Iwasaidie aje. Eh, sura basi inafanana sana. Anyway, ai madam. Hizi ni gani? Wachana na hii, unajua hii serikali yetu iko na utoto sana. Niwasaidie aje. Actually, hiyo utoto ndio imetuleta hapa. Huyu jamaa wamedecide tu akwa amekufa. Haya, Hivyo ndio wameona ni vizuri. So, tumekuja ku verify. Hiyo ni death certificate yake na imetoka kwenyu. Kwetu? Tunataka. Mwadhani wa Igoro. Ai, kijana, hiyo death certificate yako ililetwa na kijana anajiita Namalwa. Ai! Ati kijana anaitwa Namalwa? Ai, haiwezekani. Kwani unamjua? Kijana anaitwa Namalwa ni mtoto wangu. Hapa ndio tuli realize defender ashajifunga bao. Na game iko dakika ya 89. Huyo kijana Namalwa tumekuwa tukimpatia loan kwa miaka ngapi? Karora. Tatu. Ai, miaka tatu namna gani, na mimi ndio nimekuwa nikimlipia visa miaka tatu. Hata mimi nimekuwa nimlipia miaka hiyo tatu. Unajua mzee, system yetu haiwezi danganya kabisa. Exactly. Haiwezi danganya. System. Na huyo kijana ndio apatio hiyo room, alileta hiyo death certificate. Ndio akasema nini? Yeye ni yatima. Ati yatima? Ati mune? Kabisa. Ati yatima? Kabisa. Kama umesema hivyo, ati anisema hii nyatima, wate ngolete death certificate original. Tuliposikia original death certificate, hapo ndio tulijua victim wetu alikuwa haelekei River Road. Tulimweka bumper to bumper, mpaka keja fulani magizani. Ay, that day wazee, Nairobi ni kusurvive. Nairobi ni kusurvive? Na unanitupia mkono, sindio? Unanitupia enyo, Nairobi ni kusurvive? Wacha tuone kama utasurvive hii. That is your chapo cha umbo. Nisaidia sana wewe. Wewe. Watu wangu, ndio ofisi inakaa yenyewe kabla ukue voter registered one. Itabidi umeconfirm kama uko alive. Juu hii hatutaki dead voters. Hapa Kule News, tuko rada mbaya. Awe, na msinifikia na hiyo. Wewe toka nje bana. Nini tena? Wacha nitengeneze death certificate. Toka nje. So sorry. Hii postmortem hapa lazima tufanye diagnosis.